Karibu. Tunaanzia kule katika eneo bunge la Olkalau. Ni kwamba matumizi ya wahuni katika siasa yameendelea kushuhudiwa katika kampeni za uchaguzi mdogo wa Olkalau ambazo kilele chake ni Jumatatu hii kabla ya uchaguzi wenyewe siku ya Alhamisi. Leo kundi la wahuni waliojihami na bunduki na silaha butu lilivamia wakazi eneo bunge la jirani la Gilgil ambao walikuwa wamefunga barabara baada ya gari moja la wahuni hao kusababisha ajali. Baadhi ya viongozi waliohudhuria misururu ya kampeni ya vyama mbalimbali wakisisitiza umuhimu wa amani na uwiano katika zoezi hilo la uchaguzi. Ken Gashui ana taarifa zaidi. Ndivyo hali ilivyokuwa eneo la Shokereria, eneo bunge la Gilgil. Kundi hili la wahuni waliojihami kwa bunduki, rungu na silaha nyingine likiwatawanya wakazi baada ya mtafaruku wa kisiasa uliofanyika eneo bunge jirani la Olkalau ambako kampeni za uchaguzi mdogo zimepamba moto. Kwanza ni kurejesha katika shule ya msingi ya Muiri ambako kundi la wabunge wakiongozwa na Mwangi Kionjori wa Laikipia Mashariki waliandamana na mwaniaji wa chama cha UDA Samuel Mushina wakifanya kampeni zao. Nitachukua hii nafasi kuweza kushukuru wananchi wetu hapa Olkalau kwamba tuendelee kudumisha amani kwa sababu uchaguzi utakuja na utaisha na sisi tutabaki tukiwa wananchi wa Olkalau. Na wale watu wanatisha wengine, wamekuwa na vitisho mingi. Kuna wakati ya nomination ikifanyika, hawa watu walikuwa wanatisha watu hata wasiende nomination. Vijana ambao wanatumika na wanasiasa, tunajua wanasiasa wanakutana na hao wapi. Baada ya mkutano huo, wakazi walijitokeza barabarani na kukutana na trela hii ya chama cha DCP na kujiunga nayo. Wahuni ambao walijifunika sura walifukuza trela hiyo kwa kasi, ila gari lao likabingiria eneo la Shokereria. Wakazi waliofika kuwaokoa walivamiwa na wahuni hao. Lori ya DCP ikakuja. Venye ilikuja ikapata watu wanatoka kwa UDA kupewa pesa. Ikasimamishwa na watu wenye wametoka kwa UDA. Ikasimamishwa kwa barabara na wakaanza kuimba one time. Venye wameanza kuimba one time, nayo gari zenye hazina number plate zikatoka Muiri Primary zikakuja. Zikipiga marisasi juu, zikirushanga matia gas. Hii mkasa imefanyika hapa siku ya leo. Tunauliza president, tulikukosea nini kama wana Kenya? Tulikuchagua kwa kukupenda, lakini umeamua kutuua mahali popote unatupata. Gari inaanguka, tunaenda kuokoa vijana, mmoja anawekwa kwa boot, amepigwa hata hatujui kama amekufa, alafu tunapigwa. Wakazi wa eneo hilo walijawa na hamaki na kufunga barabara inayounganisha Gilgil na Olkalau. Hapa sio Olkalau, hapa ni Gilgil na mbunge wetu hajakufa, Martha Wangari ako uhai na sisi we are not voters. Wapeleke siasa zao Olkalau, na kama wanafanya hivyo ndio uchaguzi yairishwe. Tunasema uchaguzi ifanyike kwa haki, yule atashinda ni mwana Kenya. Wahuni hao wakitumia magari yaliyotolewa au kufichwa nambari za usajili walirejea na kufiatua risasi hewani na kuwavamia wakazi kabla ya maafisa wa polisi kuwasili na kurejesha utulivu. Wanatuuliza nini? Na wamefunga vitambaa vya vichungi. Huwezi ona huyo mtu, huwezi jua ni nani. Amebakisha macho peke yake. What is that? Hazina namba. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi aliyempigia debe mwaniaji wa chama cha People's Renaissance Movement Timothy Kariuki akikemea matumizi ya fujo haswa kwa upande wa serikali. For the respect of the constitution, Ethicon, the IBC must issue a statement barring the UDA candidate from this election. We cannot continue like this. Election cannot be out of bribery. Election cannot just be done out of the constitutional framework. Zimesalia siku 5 kabla ya uchaguzi huo mdogo kufanyika, kinyang'anyiro hicho kikiangaziwa zaidi kama mapambano kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Ken Gashui, KTN. Shukrani sana Ken Gashui kwa taarifa hiyo. Tukisalia kule Olkalau ni kwamba kampeni za uchaguzi